Kama mzee wangu, kwanza pole kwa sote, msiba huu wetu sote, na pia hongera kwa kufika hapa kwa sababu katika msiba huu kwa kumwaga mwili wa marehemu. Naomba jina lako kamili, utambulishe na ni nani kwa upande wako marehemu. Mimi jina langu ni Nasr Khamis Mohamed, ni kamishna mstaafu wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili ni mkurugenzi wa haki za binadamu katika chama cha Chadea. Ukana watu lazima itikadi zako uziondoe, hapo ndo utakapopata starehe na kuishi katika maisha. Na watu wake wengi katika kanisa la Mkunazini ni marafiki zangu. Kulikuwa na padri mmoja akiitwa na Douglas Toto, alikuwa ni rafiki yangu sana, nafahamu, na nilikuwa nakwenda kunywa chai mpaka siku moja akanitania akaniambia, wewe bado unakuja kunywa chai huku, uogopi? Nikamwambia, nimwogope nani? Wewe ni binadamu na mimi ni binadamu, tofauti zetu anazijua Mwenyezi Mungu. Basi kutokana na utu, busara, hekima ambazo anazitumia marehemu Charles Hilary, tumejifunza mengi sana. Labda kwa upande wako jambo hili unatuambiaje kwa siku ya leo? Wallahi namshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi kumchagua kijana mzuri sana wa kazi, kwa sababu kafanya kazi katika mashirika mengi ya kimataifa, ukaenda Deutsche Welle, ukaenda BBC, ukaenda wizara nyingine, alafu alikuwa mtangazaji maarufu wa mipira Tanzania bara hapo. Kwa hivyo mzee Hussein Ali Mwinyi hakubahatisha kumchukua Ikulu. Alijua na kigezo, lakini Mwenyezi Mungu anavyoamua huwezi kumwingilia. Kwa hivyo nampa pole Rais wa Zanzibar na serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuondokewa na mpendwa wake wa kazi muhimu za kiserikali. Naitwa Adila Kasim Hamis, ni afisa senara kutoka ofisi ya Rais Ikulu, kitengo cha sema na rais mwenyewe. Tuko hapa kwa ajili ya kumsindikiza baba yetu Mr. Charles Hilary ambaye alikuwa ni mkurugenzi katika kitengo chetu. Mimi nina mwaka wa pili tangu kuwepo katika ofisi ya Rais Ikulu, lakini amenipokea vizuri sana na nimefanya naye kazi vizuri sana. Amenilea kwa kweli, sishasema sifa zake nyingi sana, siwezi kuelezea zaidi, lakini ni mtu ambaye ametuachia jeraha kubwa sana. Wito kwa sisi vijana wa sasa, kiachia kwenye tasnia ya habari, lakini wengine pia tunapaswa kupata nyayo zake Mr. Charles, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaishi na watu vizuri. Kiachia kuishi na watu vizuri, ni mtu ambaye alikuwa mchapakazi, na si kuchapakazi tu, alidiriki kutaka kila mtu kupata maendeleo. Hakuwahi kukasirika. Alikuwa ni mtu ambaye anatuambia tusiendekeze stress, na ukizingatia kwenye kazi utakiwa kweli kuwa na stress. Alitujenga kwenye hiyo misingi na tunashukuru, tutaendelea kufanyia kazi ile na sasa. Tupo na mmoja wa familia wa marehemu Charles Hilary, na ataeleza machache kuhusiana na kile ambacho anafahamu marehemu huyu ambaye ni nguli katika tasnia hii ya habari. Kama hali yako mwanzo? Salama. Pole kwanza kwa msiba. Poa sote. Wetu wote tunaweza kusema hiyo umetugusa. Ama kidogo jitambulishe jina lako na kama nani kwa upande wa familia, kwa upande wa marehemu Charles Hilary. Kwa jina naitwa Helena George Kamna. Marehemu ni mjomba. Marehemu katika familia ni kama kiungo. Ni mtu ambaye mcheshi, anapenda watu, pia anapenda maendeleo. Katika familia ni kiungo kikubwa kwa kile kimeondoka. Katika tasnia hii ya habari, mwandishi alikuwa Charles Hilary alikuwa anatangaza kwa ucheshi, alikuwa anafurahisha kwa kweli. Labda wakati ambapo alikuwa anaongoza katika tasnia hii ya habari, kwa upande wako wewe unapomwangalia, unapomsikia, alikuwa anajisikiaje kwa kweli? Yaani alikuwa anaongoza vizuri. Yaani natakiwa na waandishi wengine waige mfano wake. Kwa kweli alikuwa anafurahisha pia, na nyingine anasema maneno ya busara, pia ya kuingiza tamaa, ya kujipa moyo. Labda katika familia ilikuwa anaishi vipi, na kwa upande wenu na familia kwa ujumla, pengine na kusema kwamba katika tasnia habari ni mcheshi, lakini huko katika familia nyingine ama tofauti ilikuwa ipoje katika hili? Hapana, katika familia alikuwa anaishi vizuri na familia yake, anaijali, anapenda familia, anatembelea wana familia, pia anawasaidia katika familia.